pipi yote chupa kademu yako kaza. Masai bana, oh masai ndo kipindi chako hicho cha upimo wa akili, uongo. Eh bae, unajua ile kitu ambayo mimi nakwambia. Ile ile mjomba yule mnakataa. Ile ni kufa. Kwanza ana ukimu. Anakwambia haki ya Mungu, ana ukimu. Alafu ile nywele yake ambapo unaona. Nisuka kama mwanamke. Ule kakajomba. Ile kakajomba kabisa na mjomba mimi. Huyo huyo kwanza ile ana akili ya. Wale watu wana roho ya Arabi. Mimi nakwambia ile akili ya kukasa darani. Hamna kitu lakini anajifikia. Kakajomba alafu na kakajomba kabisa eh anatabia mpofu ile kakajomba sio mtu ile kakajomba anakula anakula ile kitu ya msungu ile kitu ya msungu eh ile kitu ya msungu ambaye kama anasokota haikui kama sigara huku mbele anakuwa anafipa hivi ah hiyo inaitwa mneri hiyo bai mneri au inaitwa mjuba kalango eh mjuba kalango hiyo hiyo kitu ambaye anasemia sasa ile kitu kama mtu anakula akili yake anakuwa anafurugika sasa ile ile ni mjika ah anakwambia kabisa. Paka budasa kaka. Chafu kubora amekuja. Vipi yani? Mjika huyu. Bora unalala leo hivyo. Huyu bora amekuja kwa sababu hiki ndo alikuwa amenifika hapa. Nini alikuwa anataka kulala. Ameongea kitu kingi hapa. Wewe umeathirika huko na ukimu. Hapo amesema hivi. Amesema wewe hamna akili kwenye kitoa na akili kama ya mtu. Ngoja ngoja. Kitu kingine anasema. Kitu kingine amesema eti wewe. So mimi nakula ile kitu ile. Unoga snitch huyu. Unaona kama tunakuja. Unoga snitch. Nani kabonga wewe mama? Ni juu mazaimbea. Huu mazaimbea. Mimi ndio kibunge nimeshawafuta. Wauane kabisa maungu hawa. Petra huko. Baba mabuli mazaimbea. Mirungi, zisha kubamba sana dream za matungi. Kuja kufa kubana, manina. Mbona mzuka tuli chupa la menina. Wajuba swapo jela watakama. Masharobaro watakosa hamu. Utani nege ndozi naleta gangori. Kuna mungete anavujisha story. Loga ni mande izi style za victory. Nisha wa mada kwenye vibe la kachori. Ni baba yake ni bunduki ya bombadia. Zaga zake zile zote za kupania.